Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amina sana. Habari ya utokako? Hauko njema sana. Sawa. Sasa mtumishi wa Mungu. Ndio. Kwanza nashukuru sana tena sana kukutana mimi haya. Najua kuwa katika huu mtaa hakuna mtu asiyejua kuwa Walida. Lengo na madhumuni kukufuata wewe. Walida sio kwamba anaumwa ugonjwa wa kawaida. Kivipi? Niko hivi. Wewe binti wewe. Hivyo ndio ulivyofundishwa kwenu, ukikutana na watu wazima hamna kuwasalimia. Wewe mama vipi wewe? Kwani salamu lazima? Kama hiyo salamu lazima sungenianza hata wewe. Wewe mama wengine sijui wakoje, sijui wamevurugwa. Mwenyewe nimevurugwa zaidi yako, umenisikia? Tena naomba uniache. Sasa naona huyu binti kachoka kula ugali. Hivi kumbe ndivyo ilivyokuwa. Basi ngoja nikamwone. Tunaweza tukaongozana? Hapana. Mimi taarifa niliyokupa inatosha. Tusije kwenda wote wawili na kuonekana mimi mdako. Aka. Sawa, usiwe na wasiwasi. Haya. Mimi naenda kumuona, Mungu atafanya. Safari njema. Sawa, Mungu akubariki. Wasalimie. Sawa. Jamani mdogo wangu, nimehangaika kila sehemu. Kila hospitali naenda una ugonjwa wote. Shida ni nini mdogo wangu? Unajua mimi dada yako tumebaki wawili tu. Tafadhali mdogo wangu, usiniumize. Tafadhali. Tazama ninavyohangaika dada yako kwa sababu yako. Nitaponea wapi mdogo wangu? Dada pole sana. Asante. Karibu. Asante. Taarifa zenu nimezipata. Ndio maana nimeona kuna sababu ya mimi mtumishi wa Mungu kufika kwenu ili tulete ukuu wa Mungu mahali hapa. Kweli babangu. Tafadhali naomba nisaidie. Ninachokusihi dada, uachane na yote ya ulimwengu, umwamini Mungu ambaye yupo lakini haonekani. Matendo yake ndiyo yanadhibitisha kuwa Mungu yupo katika dunia hii. Kwa hiyo kwa hali alionayo mdogo wako sasa hivi, ukimwamini Mungu kwa muda huu, Mungu atatenda jambo na atakuwa mzima. Niko tayari mtumishi wa Mungu. Upo tayari kabisa? Niko tayari. Kama kwa ajili ya ukuu wa Mungu kumponya mdogo wako, ninaomba ufumbe macho, tumombe Mungu aliye hai ili mdogo wako awe mzima kuanzia muda huu. Naomba tufunge macho. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila siku, kila saa tunakutumaini wewe Bwana. Wewe ndio mwanzo na wewe ndio mwisho. Tunapofika mwisho wa kufikiri Bwana, ndio mwanzo wako wa kutenda matendo yako makuu kwetu. Na hata kwa hili alionalo huyu binti, kwa kuwa ni mgonjwa, na tukiwa tuna imani ya kwamba ukimgusa kwa nguvu zako atakuwa mzima, ninaamrisha kama mtumishi wako uliyenipa mamlaka ya kutamka na kuponya kwa jina la Yesu, ninaenda kuamrisha ugonjwa huu utoweke mahali hapa, utoweke kwake na urudi ulikotoka katika jina la Yesu. Ninaamrisha ugonjwa huu utoweke kwa jina la Yesu. Amka binti,
Amka kuanzia sasa. Amka uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaamrisha, amka kuanzia sasa binti. Amka kuanzia muda huu. Amka kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Ndugu wangu. Umefanya. Amen. Wada. Dada. Mungu hajawahi kushindwa. Hali aliyekuwa naye binti au mdogo wako, naona umeiona imekuwa tofauti. Hii ni dhahiri kuwa Mungu anafanya yaliyo juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo ninachokusihi uwe na imani. Kila chochote mnachokifanya muamini Mungu. Iwe uko kazini, uwe nyumbani, hata kama unakula lazima umtangulize Mungu. Mungu ndo kila kitu. Akiwa mbele yako na wewe ukawa nyuma yako, lazima mambo yako yatafanikiwa. Kwa hiyo muamini Mungu, na huyu muandalie chakula ale, na amini akishakula atakaa sawa. Mungu ni. Hatuna cha kukulipa kakaangu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Amen. Hatuna cha kukulipa, Mungu ndo atakaye kulipa. Kazi ya Mungu hainaga malipo. Nashukuru sana. Sawa. Mungu awabariki sana. Amina. Mimi naomba niende. Wewe binti, Mungu atakusaidia sana. Sawa? Karibu. Asante. Sema nini bro? Amini usamini hapa duniani uchawi upo. Nilishuhudia kwa macho yangu mawili Bibi Zube akimtamkia Warida kuwa hata iona kesho, na kweli likatokea. Bila mimi kumfuata mchungaji, leo hii tungekuwa tunatamka kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikwambia kitu ndugu yangu, kila kitu ni imani. Alafu pia tambua kuwa kila kitu kinawezekana na kila kitu kinachosemwa pia kipo, kwa sababu wahenga alikwambia alisemalo lipo. Sasa kama uchawi unazungumzika, kwa nini siwepo? Lakini unachotakiwa kuzingatia kwenye maisha yako ni kitu kimoja, kitakachoweza kukufanya wewe uishi vizuri na wenzio au yafurahie maisha yako katika huu ulimwengu ni kuishi pasipo kufuatilia maisha ya watu. Acha kufuatilia watu mzee. Ishi maisha yako pasipo kumchunguza wala kutafuta chokochoko kwa mtu yote, kwa sababu kinachoponza mwili siku zote ni mdomo. Usifuatilie mtu, acha umbea mzee. Mtoto kiume unakuambia una shule za kufanya. Yaani unajua umekuja hapa una mchongo mpya tukafanya harakati tupate hela, unakuja waliza Obi Zube kafanya hivi. Haya kafanya, mimi umeniambia haya nikamfanyaje? Mimi nikamfanyaje? Mimi ninaanza kufanya. Unakuwa kama Ashura kiuno mwanangu wa Mbagala za Kiemu. Mzee, badilika bwana. Mwanaume unakuwa kama mwanamke mzee wangu vipi wewe? Mzee, mdomo ndo unaponza mwili mzee. Oho, niko hapa naangalia. Maana naona siku ya 4 leo hamna mvua hapa. Mpunga wangu unazidi kukauka. Kwa nawaza nipata wapi generator naweza kuvuta maji nimwagilie irrigation. So, kama unachozungumza mzee, hebu jichenge mwanangu. Sipendi wanaume ambao wanakuwa waambia kama wanawake, wana etiketi za kike mwanangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi kukuletea ukweli huu nimeonekana leo mbea. Oya mwanangu, unaweza kuondoka au huwezi kuondoka? Kweli? Sawa. Kwa mimi nimetumia makosa kuja kukueleza. Hujatumia makosa, umetumia mdomo wako vibaya mzee. Kauka. Eti. Tembea. Basi. Nipite hivi. Unapotaka kupita au nikupitisha mimi kwenye njia zangu? Napita tu baba. Nenda basi. Vipi mzee? Uko kama Asha nani mwanangu? Asha kiuno wa Mbagala za Kiemu. Unaona nakwambia vipi? Sasa Bizube kama mchawi mimi nanisaidia nini mimi? Nisikilize mdogo wangu. Kipindi marehemu baba anakuleta hapa, mimi ndo nilokupokea katika hiki kijiji. Na nilikwambia yote kuhusu hiki kijiji. Inabidi uishi na watu vizuri. Ona sasa, umeenda kumjibu mama watu vibaya. Hebu angalia hasa kilichokukuta sasa hivi. Asingekuwa yule mtumishi wa Mungu, sasa hivi tungekuwa tunasemaje? Lakini dada, yeye ndo alianza kunijibu vibaya. Mimi sasa ningefanyaje? Sio lakini, hata kama kakujibu vibaya, nilisha kufundisha, nilisha kuambia nini?
Hivi ni mara ngapi ndio nakuelekeza unielewi? Spend hiyo tabia. Sasa dada, mimi ningefanyaje? Kanijibu wapi na mimi kama nimjibishe? Ndio nimekuambia, kuanzia sasa hivi unashindwa kunifuata mimi jinsi nilivyo. Hivi unajua adui anakuja kwa njia gani? Na nisha kuambia watu wa hiki kijiji, mazoea ya kijinga achana nayo. Na sitaki hiyo tabia ijirudie kuanzia sasa hivi. Sawa dada, nimekuelewa. Halima. Rafiki. Mama. Nisikilize mama. Nimekuja kwa amani tu kuonya. Achana na watumishi wa Mungu, hasa wanaonizunguka mimi katika eneo hili. Nisikilize, nikwambie. Hii ni ngoma ya watoto waga ikeshi. Kacheze unakochezaga. Uwezo kaja kwenye utawala wangu unafika unafoka foka tu. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya maishani mwako. Kwa sababu naona unabishana na unajiamini, unalingia sana ukungu. Nitaruhusu moto ukukute. Utatafuta chanzo cha moto na usikione, na utatafuta namna ya kuzima moto na usiujue. Mimi naondoka na utajua na utajuta. Nisikilize wewe. Hiyo mikono yako kwa unafoka foka kijinga kiniletee mimi. Uwezo kaja kwenye utawala wangu unafika tu naongea tu. Sasa subiri moto tukuongea, utaona hutaamini. Sijui nikaongea kwa kwangu kwenye utawala wangu unafoka. Nilikuonya, hakutaka kunisikia. Sasa subiri moto ukuakie mbwa wewe. Baba, umetenda mambo makubwa katika ulimwengu. Tunajua tukifika mwisho wa kufikiri ndio mwanzo wako Bwana wa kutenda mambo katika maisha. Na kwa sababu hili umeliona, na kwa kuwa uliniweka mahali hapa kwa ajili ya kulinda na kutetea watumishi wako katika kijiji. Tazama Bwana, na ruhusu moto wako ukakutane na yule mama, ukakutane naye ukamwangamize katika jina la Yesu. Neema yako ikatawale katika mazingira ya kijiji hiki. Ukatawale kwa watumishi wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema. Ninaomba na kuanzia.